Alafu nikwambie kitu moja. Eh bwana, tumia pesa ikuzoe. Sasa kuja kwanza kidevu. Eh kumbuka starehe bwana. Starehe bwana haina bajeti. Hivyo mimi nishatafuta hela. Ukiona una kitu baba, uza nyumba yako uleta heshima dogo kidevu. Kidevu. Mjanja kutafuta mjinga akutumia. Mm. Unajua mimi na uhakika kesho napata tena hela, acha nitumie usinite mjinga kidevu. Eh bwana, wasikilizaji wa Magic FM na watazamaji wa Channel 10 Plus. Eh bwana, kikubwa tu kwamba bwana tulipiga mastori kidogo na Kadilida. Wazee wa Ulaya, Ulaya. Akiwa yuko nchi za watu huko. Ulaya bwana wewe, sema Ulaya. Ulaya, so, Ulaya. So Ulaya kinyo alozoea ya wapi hapo? Wapi? Wapi? Wewe umesema huko. Nchi za nje pale mtoni kwa Ziziani Bagala. Kadilida yuko huko. Kadilida yuko Australia. Tutaji tutaona. Mimi naona kama twende ili tuone. Kwa Ulaya, mazingira ya Ulaya. Bwana kibati cha Uruguay tulijaribu kupiga mastori na Kadilida. Yuko wapi? Bwana bada news. Twende tuone Ulaya kuna muzikana. Ulaya kuna muzikana. Bwana singeli raha sana. Singeli imekuwa kubwa kiasi hicho. Twende kazi. Bwana si mchezo msalimie producer bwana. Unaona na waka na ngara. Tuangalie siku tatu nne tu bwana ameshawana ameshawaka. Ulaya kuogopi mzee. Eh bwana, ongereni sana bwana, ongereni sana. Naona muziki wa singeli sasa umekuwa mkubwa kiasi hicho, si ndio? Yeah. Okay, bwana Kadilida. Eh. Yeah. Paka sasa hivi uko nchi gani? Hapa niko Australia. Uko Australia. Yeah. Naona unakula bata, naona unakula bata dada yangu. Nakula maisha tu. Eh bwana, ngomo umemwacha wapi ngomo? Ngomo yuko mtaani. Yuko mtaani. Ofisini. Ofisini. Kwa maana yake yani yuko ofisini kwa wapi? Hapo Australia au yuko ndani Tanzania? Yuko Tanzania bwana. Yuko Tanzania, safi sana. Kadilida, wewe umekuwa ni mtu wa kwenda sana Ulaya, Ulaya, Ulaya. Why yue ni wewe Kadilida wasiwe wasanii wengine? Hiyo ni kwa sababu kwanza kabisa kitu changu ninachokifanya mimi ni cha tofauti cha peke yangu. Mm. Ya pili, nina nidhamu kubwa sana ambayo imefanya nionekane kwa mabosi. Ndio. Nikapata fursa ya kuja huku. Ah, okay. Kwa hiyo kikubwa manake unawashauri wasanii manake wote wawe na nidhamu. Watafika pale ulipo wewe. Nidhamu ndo kila kitu. Nadhani bila nidhamu hata mimi nisingekuwa hapa leo. Ah, okay. Mimi napenda kuuliza tu kwamba kwa siku ya kwanza kufika hapo Australia ilikuwaje, lakini pia ilikuwa unajua ni nini kinahusu Australia? Kuhusu kivipi? Yani ni nini, yani kwamba ulikuwa unahisi kabisa kwamba ni nini kinahusu Australia, yani ni kitu gani ambacho kinahusu ya hiyo nchi ya Australia? Kwa kuwa mimi huwa nasafiri safiri nchi nyingi sana. Ndio. Na pia ni nchi na kwa upande wa huku Ulaya naona nchi zinakuwa zinafanana kama majumba haya yalivyo. Mm. Na pia baridi. Mm. Naona yani kwa hiyo sikuwa hata na mawazo ya kusema labda huku nitakutana na hiki au hivi, hapana. Nilikuwa najua tu tunachoenda kukutana ndio kile kile nilichotana. Kukutana na milima huko. Eh bwana, mpaka sasa hivi Kadilida umeshafanya show ngapi na mapokezi yakoje hapo Australia? Sasa hivi nimefanya show. Kwa huku nimefanya show moja ambayo ni tarehe 28 nimefanya. Mm. Na pia hapa hapa tunasubiri taxi. Tuondoke Ujerumani kuna show ya tarehe 2. Okay, naona naomba usogee kidogo hivi Kadilida maana sikuone vizuri. Sogea kwa kwe, sogea tena. Upande wa producer, sogeeni hivi upande wa producer. Hapo safi sana. Sogea tena kidogo. Maana Watanzania wako live kabisa kupitia Channel 10 Plus na Magic FM wanawatazama kabisa live hapa na tuko live kupitia kipindi cha kibati cha Uruguay. Bwana Kadilida. Mpaka sasa hivi unasema show hizo ambazo umezofanya, umefanya show ngapi hapa? Moja, nimefanya show moja. Okay. Na utapiga show ngapi? Nitapiga show mbili na show nyingine ya Ujerumani. Mimi nitarudi Tanzania tarehe 4. Ndio. Ila DJ producer Mita yeye atabaki. Okay. Na unawaambia nini wasanii wenzako wasingeli kwa wa huku nyumbani Tanzania? Mimi ningependa kwa shauri cha kwanza wawe na nidhamu na wafanye kitu kizuri kwa sababu nidhamu ndio kila kitu. Bila nidhamu mimi nisingekuwa hapa ni. Okay. Bwana, kwa sasa hivi unawashauri nini pia wanawake wenzako kwa sababu wasanii wanawake ambao wanaimba singeli ni wasanii wengi sana. Sasa wewe kama wewe una agizo gani na maneno gani mazuri kuhusiana na wao?
cha kwanza nawaambia wakaze wasiwe na tamaa ya kufika sehemu kwa haraka. Ndio. Tamaa ya kufika sehemu kwa haraka ndio huwa inawaponza ndoto zao zikaishia njiani. Mimi nimeanza mziki muda sana. Ndio. Ningekuwa na haraka hata hapa nilipo nisingefika. Na pia wawe na upendo. Tukiwa na upendo sisi wenyewe na umoja utafika mbali, kwa sababu sisi wasanii wa kike huwa hatupendani kama wasanii wa kiume. Mimi ningeomba sana, ambaye tunazungumzia si ni Basata. Yes. Ningeomba wizara zote zinazohusika na masuala ya sanaa ningeomba iwe na umoja, yani bwana sikudanganye mtu kwamba bwana singeli bwana sasa hivi imekuwa ni kubwa sana. Ulaya tamu. Ulaya tamu na ukiangalia kwa haraka haraka. Yani kwa kweli Kadilida bwana yuko Austria, lakini pia Sholo Mwamba yuko Ujerumani. Yuko na producer pale. Lakini pale ni Mita. Unajua pale ni pua na mdomo eh? Yani pale ukitoka pale Austria kwenda nani Ujerumani? Taxi tu pale mzee. Kwa hiyo na maana wanavimbiana. Mimi si nakwambia. Ila safi sana muziki wa singeli sasa hivi unalipa. Hata haijalishi wewe unafanya muziki unapoingia kwenye singeli. Ndiyo. Basi ni rahisi sana. Watu wanasafiri sana kwenda Ulaya. Kinachosaidia ni mziki fulani hivyo asili. Wazungu wanapenda sana. Ndiyo. Ya kwa hiyo tunawasii wasanii wajue kuingia kwenye mitandao ya kijamii vizuri. Ndiyo. Wapate mialiko kama wanavyopata wenzao.